Naam, hii ni Real Media, ni sehemu sahihi ya kupata taarifa mbalimbali zinazotokea ndani na nje ya Tanzania. Tuko hapa kukupa taarifa za uhakika na za kuaminika. Leo tuko kutizama katika viunga vya usajili, kunako usajili katika vilabu vikubwa hivi ya Simba na Yanga. Tunavyojua mwezi wa 12, kwa hivyo mwezi wa kwanza tu kutakuwa na dirisha la usajili ambalo litakuwa dirisha ndogo la Januari. Sasa kwa taarifa ambayo tunaanza nayo hapa ni kwamba Simba Sport Club wana mpango wa kumrudisha Hassan Dilunga ama HD katika dirisha dogo linalo kuja la Januari. HD alikuwa mchezaji wa Simba, alicheza hapo kwa misimu kadhaa, lakini baadaye akawa ameondoka, kwa hivyo anaweza akarejea kunako klabu hiyo kama free agent. Tukiachana na taarifa hiyo, kuna taarifa nyingine hapa ni kwamba young African midfielder Khalid Aucho has made it clear that he wants to leave. Aucho is said to have refused to extend the contract after receiving a new offer from one of the clubs from Saudi Arabia. Kwa hivyo Khalid Aucho naye huenda akaondoka klabu ni hapo baada ya kupata offer nyingine kutoka pale nchini Saudi Arabia. Lakini pia alisikitishwa na kitendo cha Dar es Salaam Afrika kutokuongeza mkataba mwingine hapo klabu ni Yanga. Kwa hivyo Khalid Aucho huenda tukamkosa kuanzia dirisha la Januari, akaelekea pale nchini Saudi Arabia kwenda kutumikia vilabu vya huko, kwani tayari ameshapata offer maalum. Lakini taarifa nyingine, kocha wa Yanga Nasri Nabi amefungiwa michezo mitatu na kutozwa faini ya shilingi 500,000 kwa kosa la kuwashambulia waamuzi wakati wa muamuzi wa kiba kwa maneno kwenye mchezo wa ligi kuu dhidi ya Dar es Salaam Afrika. Taarifa nyingine ni kwamba klabu ya Petro Atletico di Luanda inavutiwa na huduma ya mshambuliaji hata wa Dar es Salaam Afrika Fiston Mayele, na klabu hiyo kutoka Angola imeandaa ofa maalum ili iweze kupata saini ya mshambuliaji huyo dirisha dogo la usajili. Kwa hivyo Mayele huenda akatimkia pale kunako klabu ya Petro anaweza katimka klabu hiyo ya Petro Atletico. Petro Atletico di Luanda, moja kati ya vilabu bora kabisa barani Afrika. Tumeona mwaka jana pia katika kombe la klabu klabu bingwa barani Afrika aliweza kumtoa Mamelodi Sundowns. Kwa hivyo Mayele kama atakubaliana na Dar es Salaam Afrika atazizia, basi Mayele huenda akaenda klabu hiyo ya kule nchini Angola. Kwa hivyo Petro Atletico tayari imeshaanza mchakato wa usajili katika dirisha dogo la usajili, ikiwa lengo ni kumuimarisha kikosi chao kuelekea michuano ya kafu na mashindano mengine mbalimbali. Lakini pia tuachana na taarifa hiyo, kuna taarifa hapa ni kwamba kiungo wa kati mkongomani Dago Tshibamba anatajwa kuwa kutua Simba dirisha dogo akitokea Primeiro ya Agosto. Ana miaka 23, ana uwezo pia wa kucheza winga zote, thamani yake ni zaidi ya milioni 500. Je, Simba Sport Club inaenda kumsajili mchezaji huyo? Ni swala la kusubiria tuweze kuona nini kitajiri. Lakini hizo ndo taarifa ambazo tumekuandalia kwa siku ya leo kutokana na usajili katika vilabu viwili hivi Dar es Salaam Afrika.